Karibu katika kipindi maalum ambapo leo tunazungumzia chanjo ya polio na nafasi yake katika kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama na wenye afya njema. Na kupitia kipindi hiki tumebahatika kuzungumza na wataalamu mbalimbali wa masuala ya chanjo kwa upande wa hapa kisiwani Pemba, ikiwa ni katika utekelezaji wa programu ya mpango wa taifa wa chanjo DHMT, sambamba na utekelezaji wa programu ya malezi na makuzi ya awali kwa watoto ECD kwa upande wa Zanzibar. Kupitia kipindi hiki tunakutanisha na Bakari Hamis Bakari ambaye yeye kwa sasa ni mratibu wa chanjo kwa upande wa hapa kisiwani Pemba, na ataweza kutuelezea kwa ufupi kwa nini chanjo ya polio ni muhimu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, na huenda wanajamii wanataka kujua zaidi kuhusu chanjo hii inavyoweza kumlinda mtoto dhidi ya ulemavu wa kudumu kwa watoto. Kwenye chanjo za polio zinakinga ugonjwa wa kupooza kwa watoto wadogo. Nikisema ugonjwa wa kupooza kwa watoto wadogo, sikusubiri maana wengine inawaletea shida kupooza, wanachukulia mpaka zile stroke za watu wazima. Zile haiti kupooza, inakusudia ni kupooza kwa viungo vinavyosababishwa na virusi vya polio. Na ugonjwa huu kwanza akipata mtoto hawezi kurudi tena manake. Kama kapata ugonjwa wa kupooza viungo uliosababishwa na virusi vya polio, inakuwa ndio kashapata ulemavu wa kudumu. Tofauti na wale mengine kama yanasababishwa na sababu nyingine anaweza karudi, lakini kwa hiyo hatari yake ni kwamba dunia ina mpango wa kutokomeza ugonjwa wa kupooza kwa watoto polio, kwamba ili sitokezee. Na hii malengo haya ya kidunia hayalengi kwenye labda nchi moja ikishafikia ile lengo, inakuwa dunia nzima. Ndio maana inaitwa Global Eradication for Polio Eradication. Kwa hiyo inabidi uwezekano kama nchi moja ishafikia, kwa hiyo ndio maana zikawa zinatolewa chanjo hizi, zinatolewa tunasema anapata dozi 4, kwa kwanza dozi 0, 1, 2, 3. Kwamba akizaliwa tu anapewa matone ya polio, na baadaye anakaa wiki 6 anapewa dozi ya pili ya matone ya polio, halafu akifika wiki 10 na wiki 14 anakuwa anapewa. Lakini vile vile kuna chanjo za kuzuia ugonjwa wa polio za sindano ambayo anapatiwa pale akiwa na wiki, anapata dozi ya mwanzo alafu anapata dozi ya pili akiwa na wiki 9, ana miezi 9. Kwa hiyo mbili zote zina umuhimu wa kipekee, na kwa sababu katika utoaji wa hizi chanjo pia inaimarisha kwamba chanjo zinazuia, lakini usafi wa mazingira pia una umuhimu wake, kwa sababu maambukizi ya ugonjwa wa polio ni kwamba mpaka mtoto awe amekunywa kama maji au chakula ambacho kwamba kimechanganyika na kinyesi cha mtoto ambao kwamba kinyesi cha ambao kwamba kina virusi vya polio. Kwa hiyo inabidi hizi chanjo ni muhimu, lakini na kukamilisha kwa wakati ambao umepangwa ni muhimu, kwa sababu kuna watu wengine wanaona pengine kushamaliza dozi 2 za chanjo anakuwa tayari kwa vizuri, lakini mpaka kamilisha dozi zile 3 au 4 kwa ujumla ndio atakuwa amepata kinga kamili. Ukipata dozi 1 kwa maana kinga yako inakuwa iko chini, ukipata dozi ya pili inaongezeka dozi 3. Kwa hiyo inakusudia kwamba dozi ni 4 lakini inaanza 0, 1, 2, 3. Ndio maana zinahesabia tena kama mtu kwamba dozi 4 akakwambia dozi 3 kwamba inaanza na 0. Kwa hiyo inabidi upo muhimu kuzikamilisha kwa kufuata ile utaratibu. Kwa hiyo wengine wanakuta watoto mpaka miaka 2, miaka 3 unakuta wanapata dozi 1, dozi 2. Kwa hiyo hata kitokezea kupata maambukizi ile niko kwenye tunasema iko kwenye riski kuweza kuambukiza, kwa sababu kinga yake ya mwili haitoshelezi kujikinga na ule ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu kwa mama na wazazi wahakikishe kwamba watoto wao wanafuata nini zile taratibu tunasema zile schedule iliyoandaliwa. Je, ni kwa kiasi gani chanjo ya polio inaweza kufanya kazi? Huyu hapa sasa ni daktari anayehusika na masuala ya chanjo pamoja na kuchoma chanjo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ikiwemo chanjo mbalimbali. Na kama ambavyo leo tunaiangalia chanjo hii ya polio, na yeye ataweza kuhusia maeneo hayo juu ya chanjo ya polio, umuhimu wake, faida na madhara iwapo mtoto hataweza kupata chanjo hiyo ya polio. Anapoteza mwelekeo wa kila kitu, mwili, kiafya, kiakili, ni polio ambayo anatakiwa apewe baada ya anakuja kupata ile dozi yake ya mwanzo ya chanjo. Sindano mbili za mapaja pamoja na hii. Na hii ni chanjo inaitwa Penta au diphtheria. Ni chanjo ya
ambayo inakinga magonjwa zaidi ya 6 ikiwemo tetanus, kuna hepatitis B, kuna hemophilus hizo, homa za uti wa mgongo, kuna pepo punda, donda koo. Kwa hiyo hii kinga yake kinga yake ni ya maradhi mengi. Kwa hiyo kidogo mtoto ndio inamsababishia na hii ni kinga ya polio kama hii, lakini hii tunatoa kwa njia ya matone mawili, ila hii sasa tunaitoa kwa njia ya sindano ambayo tunamchoma mtoto akija kupata shindano yake ya 3 ya paja pamoja na shindano yake ya miezi 9 ya bega. Na hii ni kinga dhidi ya pneumonia, chanjo yetu tunaita PCV. Hii anapata mtoto dozi zake 3, mwezi 1 na nusu, mwezi na nusu na 3 na nusu. Na hii ni kinga yetu ya surua, ugonjwa wetu wa surua. Kwa hiyo hii ndio tunachoma watoto miezi 9 na mwaka 1 na nusu. Anachoma ni hii. Harakati za kuzungumza na wahudumu wa afya ya jamii kwa upande wa hapa kisiwani Pemba, tumebahatika kuzungumza na Mtumwa Khamis Juma pamoja na Raya Mbaruk Khamisi. Hawa wao ni watoa huduma katika wilaya hii ya Chake Chake, ikiwemo shehia ya Wawi pamoja na shehia ya Madungu, na wamekuwa wakiona mwamko kwa kiasi gani juu ya kuchanja chanjo mbalimbali kwa watoto, ikiwemo chanjo hii ya polio. Kuna baadhi ya wababa ni wakaidi, lakini kuna wengine tunashukuru, alhamdulillah, tunashukuru nao mkono. Lakini sasa hawa wakaidi hatujawahi kupata kumpeleka kituo polisi au kumshirikisha kwa kiongozi wetu, isipokuwa tunahamasisha sisi tu, tukiwaambia sisi wanakuwa wanakuja jua kali hiyo, wengine wanakwambia asili tumezoea, wazee wetu wamezaa bila kupima, bila kufanya nini, na wako hai na watoto hawana matatizo. Lakini kuna baadhi ya watu wengine ni wazuri tu na hawana matatizo. Wengine nahisi ni sababu ya umuhimu wa maisha, wengine nahisi ni wale wazazi wenyewe binafsi, zile chanjo hawajui nini maana ya chanjo. Kwa sababu kuna wengine hawajui nini maana ya chanjo na tumewaelekeza na wakafahamu nini maana ya chanjo. Na wengine hawajui, tumeelekeza wakajua sasa kwamba hii chanjo inasaidia kitu gani. Lakini sasa ile miili yao inakuwa inawatonesha kuchoma sindano, wao wanaona na leo na wao wataumia. Sababu kuna wengine naona hawataki kwa sababu kwamba wakichoma wenyewe sindano na watoto wanakuwa wanaumia. Ile mtoto kwenye msichana mkuta ile mzee anaumia, sasa kwa hali na mali anaumia. Sasa wengine wanachukua mia na wapeleka mia na wakamata, wanachoma chanjo afu na kama mata naondoka nayo. Kwa makuzi yao wengine wanakuwa makuzi yao ni mazuri, lakini kuna baadhi wengine pindipa kutokea maradhi tu ya mlipuko kama hizo surua na maradhi mengine ambayo ni mlipuko, wale wengi wanakuwa wanapata. Wale ambao walikuwa wamekataa chanjo ni rahisi kwao kupata, kwa sababu kuna kipindi fulani tokea ile maradhi yalipita ya surua hizi. Kuna huyo mmoja anayekwambia ni mkaidi na familia yake, alipata kuanzia baba mpaka watoto wote walipata chanjo, kwenda kutongoja wakapata chanjo wakatibiwa. Lakini ile maradhi alipokuja lazima yaliwapata la hawakunusurika. Umuhimu wa chanjo unathibitishwa tena na shuhuda mwingine ambaye ni huyu CHW katika shehia ya Wawi. Yeye katika kuisaidia jamii juu ya umuhimu wa kuchanja aliweza kushuhudia kisa hiki kutoka kwa moja ya familia na alikiri umuhimu wa chanjo katika kuwasaidia. Kwenda tele kupima hawataki. Wanasema kwamba unaweza mpima mtoto unamuokota na mkia hasadi fulani. Kwa kweli changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Sasa unaweza kuta kwenye nyumba kushagonga ufunguliwi au umefunguliwa kija mwanamume anakufukuza kabisa. Binafsi nishawahi kutolewa kwenye nyumba ya mtu na akaniambia ujapo tena kitakachokukuta chochote usikunilaumu. Na akanishambulia kimaneno sana tu, mwanamke mzima baada ya kukaa kwako na familia yako na rana vijumbani tu. Kwa kweli changamoto tunazozikuta ni nyingi, lakini hatukati tamaa, kwa sababu hata rais wetu anakamia, nadhani mnaona changamoto zinazomkuta ni nyingi kubwa tu, lakini bado hajakata tamaa, yuko vizuri na anatutumikia pasipo kuangalia kinachomtokea. Kwa nini sisi tusikubaliane na ile hali? Changamoto ukiacha hizo za labda kufukuzwa, unakuta mpaka siku nyingine mtoto tunaenda pale kuwapa elimu kwamba kesho ni siku yake ya chanjo, mpeleke kwenye chanjo. Akienda ile akipata homa anakupigia simu, njoo mwanangu asipata homa kama soe, na mwanangu akifa labda, kwa sababu kuna siku tulipita chanjo ile ya matone, kuna mtoto akapewa kubahati akapata shida kidogo, alikuwa kutuambia kama mtoto wangu akifariki utamla, sitomzika utamla. Kwa kweli changamoto tunazozipata ni nyingi, lakini tunamwahidi Mheshimiwa Rais kama yeye anavyotupigania sisi, na sisi tutapigania jamii ili ibaki kuwa na afya nzuri na ibaki kuwa salama. Bila shaka umeweza kujifunza mengi kutoka kwa wataalamu na wahudumu ya afya juu ya umuhimu wa chanjo ya polio. Kumbuka kuwa
Chanjo ya polio ni ngao ya watoto wetu dhidi ya ulemavu na ni msingi wa maendeleo ya taifa. Wazazi, hakikisheni watoto wenu wanapata chanjo kwa wakati. Afya bora ya mtoto ni mustakabali bora wa jamii. Kumbuka kuwa kipindi hiki ni kwa hisani ya mpango wa taifa wa chanjo na programu ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto Zanzibar. Kwaheri hadi wakati mwingine.